Pathojeni mpya inapoibuka, mili yetu na mifumo ya afya huachwa katika hatari. Katika nyakati kama hizi, kuna hitaji la haraka la chanjo ya kuunda kinga iliyoenea yenye upoteaji mdogo wa maisha. Kwa hivyo, tunaweza kutengeneza chanjo kwa kasi gani wakati tunazihitaji zaidi? Ukuzaji wa chanjo kwa ujumla unaweza kugawanywa katika awamu tatu. Katika utafiti wa kiuchunguzi, wanasayansi hujaribu mbinu tofauti kupata miundo salama na inayoweza kuigwa ya chanjo. Mara tu hizi zinapochunguza kwenye maabara, wao huingia kwenye majaribio ya kimatibabu ambapo chanjo hutathminiwa kwa ajili ya usalama, ufaafu na athari katika idadi mbalimbali. Hatimaye, kuna utengenezaji ambapo chanjo hutengenezwa na kusambazwa kwa matumizi ya umma. Kwa kawaida, mchakato huu huchukua wastani wa miaka 15 hadi 20. Lakini wakati wa janga, watafiti hutumia mikakati kadhaa kupitia kila hatua haraka iwezekanavyo. Utafiti wa kiuchunguzi labda ndio rahisi zaidi. Lengo la hatua hii ni kutafuta njia salama ya kutambulisha mfumo wetu wa kinga kwa virusi au bakteria. Hii huipa mili yetu taarifa inayohitaji ili kuunda kinga mwili zinazoweza kupambana na maambukizi halisi. Kuna njia nyingi za kuchochea mwitikio huu wa kinga kwa usalama, lakini kwa ujumla, miundo yenye ufanisi zaidi pia ni ya polepole zaidi kuunda. Chanjo zilizopunguzwa makali huunda ustahimilivu wa kudumu, lakini hutegemea aina dhaifu za virusi ambavyo ni lazima vikuzwe katika tishu zisizo za binadamu kwa muda mrefu. Chanjo zisizoamilishwa huchukua mbinu ya haraka zaidi, zikitumia joto, asidi au mionzi ya moja kwa moja ili kudhoofisha pathojeni. Chanjo za kitengo kidogo ambazo huingiza vipande visivyo na madhara kwa protini za virusi zinaweza pia kuundwa haraka, lakini mbinu hizi za haraka hutoa ustahimilivu mdogo. Hizi ni miundo mitatu tu kati ya nyingi za chanjo, kila moja ikiwa na faida na hasara zake. Hakuna mbinu moja iliyohakikishiwa kufanya kazi, na zote zinahitaji utafiti unaotumia wakati. Kwa hivyo njia bora ya kuharakisha mambo ni maabara nyingi kufanyia kazi miundo tofauti kwa wakati mmoja. Mkakati huu wa mbio ili kumaliza ulitoa chanjo ya kwanza ya Zika inayoweza kupimwa kwa miezi 7 na chanjo ya kwanza ya COVID-19 inayoweza kupimwa ndani ya siku 42 pekee. Kuweza kujaribiwa haimaanishi kuwa chanjo hizi zitafanikiwa. Miundo inayochukuliwa kuwa salama na kuweza kuigwa kwa urahisi inaweza kuingia katika majaribio, huku maabara nyingine zikiendelea kuchunguza njia mbadala. Iwapo chanjo inayoweza kujaribiwa itatengenezwa katika miezi 4 au miaka 4, hatua inayofuata ni ndefu na isiyotabirika ya kutengeneza. Majaribio ya kimatibabu yana awamu 3, kila moja ikiwa na majaribio kadhaa. Majaribio ya awamu ya kwanza yanazingatia kiwango cha mwitikio wa kinga kinachosababishwa na kujaribu kuthibitisha kuwa chanjo ni salama na yenye ufanisi. Majaribio ya awamu ya pili yanalenga kubainisha kipimo sahihi na ratiba ya utoaji katika idadi kubwa ya watu. Na majaribio ya awamu ya tatu huamua usalama katika idadi ya watu waliotumia chanjo kwa mara ya kwanza, huku pia ikibainisha athari nadra na athari hasi. Kwa kuzingatia idadi ya vigezo na kuzingatia usalama wa muda mrefu, ni vigumu sana kuharakisha majaribio ya kimatibabu. Katika hali mbaya zaidi, watafiti huendesha majaribio kadhaa ndani ya awamu moja kwa wakati mmoja, lakini bado wanahitaji kukidhi vigezo vikali vya usalama kabla ya kuendelea. Maabara zinaweza kuharakisha mchakato huu kwa kutumia matibabu yaliyoidhinishwa hapo awali. Mnamo mwaka wa 2009, watafiti walibadilisha chanjo ya homa ya msimu kutibu H1N1 na kutengeneza chanjo inayopatikana kwa wingi katika muda wa miezi 6 pekee. Hata hivyo, mbinu hii inafanya kazi tu wakati wa kushughulikia na pathojeni inayojulikana ambayo ina miundo ya chanjo iliyothibitishwa. Baada ya jaribio la awamu ya 3 lililofaulu, mamlaka ya udhibiti ya kitaifa kupitia matokeo na kuidhinisha chanjo salama kwa utengenezaji. Kila chanjo ina mchanganyiko wa kipekee wa vijenzi vya kibiolojia na kemikali ambavyo vinahitaji mpango maalum kuunda. Ili kuanza utengenezaji mara tu chanjo inapoidhinishwa, ni lazima mipango ya utengenezaji iandaliwe sambamba na utafiti na majaribio. Hili linahitaji ushirikiano kati ya maabara na watengenezaji, pamoja na rasilimali ya kukabiliana na mabadiliko ghafla katika muundo wa chanjo, hata kama hiyo inamaanisha kupoteza miezi ya kazi. Baada ya muda, maendeleo katika utafiti wa uchunguzi na utengenezaji yanapaswa kuharakisha mchakato huu. Tafiti za awali zinapendekeza kwamba watafiti wa siku zijazo kubadilisha nyenzo za kijeni kutoka kwa virusi tofauti hadi muundo sawa wa chanjo.
Chanjo hizi za msingi za DNA na mRNA zinaweza kuharakisha kiajabu hatua zote tatu za utengenezaji wa chanjo. Lakini hadi mafanikio kama haya yafike, mkakati wetu bora ni maabara kote ulimwenguni kushirikiana na kufanya kazi kwa usawa katika mbinu tofauti. Kwa kushiriki maarifa na rasilimali, wanasayansi wanaweza kugawanya na kushinda pathojeni yoyote. Je, umewahi kuhisi kwamba hujui vya kutosha kuhusu mwili wako mwenyewe? Jisajili kwenye kituo hiki ili upate maelezo kuhusu kila kitu, kuanzia upara hadi ukuaji wa misuli hadi kwa nini tuna nywele katika sehemu mbalimbali. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.